Unyonka Momoima, dakika moja my senior. Karibu, karibu. Mbiyamule. Mheshimiwa Rais, kazi yangu ni ndogo sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, you know you've been my friend for a long time, hata kwa TV. Nilikuwa nakwambia via vile UDA hamtashinda. Lakini ukanipeleka kwa maji. Congratulations. Governor wangu Simbarati, Governor Nyaribo, my colleague, my brother Kimani Ichungwa, ambaye tulikuwa naye kwa budget committee miaka mingi, wale waheshimiwa wote ambao mko hapa. Nitasema mambo mawili tu. Your Excellency, I know you for a long time. At one time, you know, I was the chairman of Tanga Tanga Kisi branch. Lakini wakati ilikuwa naangalia that time, nakumbuka ilikuwa joto sana. Singeweza kujukua hilo joto. I decided, let me take a safe bet. I'm elected now. Kazi yangu, Mheshimiwa Rais, ni kufanya over.